Dodoma Serengeti Music Festival inakuletea Serengeti Royal Pre-Party. Hii ni kwa ma-VVIP. Tunaikatalisti ya wengi, tunabakisha wachache tu watakao perform ki-VIP zaidi. Kasim Ganga, Asley, Mario, Randy, Ben Paul, Dogo Janja, Dogo Mala, Ruby, Mr. Blue Baisa, Nurudiva na Mushoke. Hii ni kwa ma-VVIP tu. Siku moja kabla ya show ya wanjani, tarehe 5 Februari 2021 ati Royal Village Hotel. Kingilio, laki moja kwa meza ya watu wanne, na kawaida ni 20,000 tu. Ili kupata ticket, piga simu namba 0622408586. Serengeti Royal Pre-Party, tujuane ma VIP.